kwenye pesa. Ubangalia hapa Trevor. Pesa gani? Tunaangalia tu hata tuna pesa. Angalia aje na ni gari hii ni mashini mpya. Angalia tu. Mashini mpya. Nani? Unaonesha watu ndani venye ni kali. Mimi ndo na mimi. Ile ndio poa. Mimi ndo napiga celebrate kwa kwa. Kwanza kabla tu mbili. Anirushe swali moja tu hapa. Ni nani wewe beba kwa hii gari yako mpya? Cheki. Mimi nilikwambia ukitaka celebrate unilipe. Sijibu. Hela ngapi? Si anajua analipishanga watu. Pia mimi utanilipa. Sisi ni wanyonge. Unalipishanga watu. Lakini Audi yako mpya ni kali. Sana. Hii ni kali. Aki pesa wewe. Tutuambie Trevor. Na unajua Trevor anauza ile gari yake nyingine. Anauza pesa ngapi? 1.2 million. Wewe bana. Sunoza 1.2. 1.4. Sawa, wacha niseme hivi. Mwenye anainunua 1. Ako na 1.2 juu nimeharibu. Itaongeza hiyo 0.2. Umuongeze. Yes, so 1.4 lakini utalipa 1.2 million. Yes. From the deep side of my heart. Yes. Trevor, unauza gari lini ama customer kipatikana hata saa hii naenda? Kuna wale wenye wamekuja kuja. Akina sasa, Black Bondo wakina mnauzia gari ishaenda. Unajua watu wa nini? Unaweza pata mtu ako na roho poa ndio tena anataka kuinunua ule tumuamini roho yake si. Afai unajua unaweza kataa kuuzia mtu gari ndio asikue nayo. Hata kama ako na hiyo do. Usimuuzie tu ndio asikue nayo. For example, Mboya anataka kununua hiyo gari na 1.7. Wewe unaweza muuzia? Mboya kwa Canada nyimu kwa Kenya la. Mboya kwa Canada bro. Mboya kwa Canada. Unaongelea mtu wa kwa Canada. Sahi anakaa Canada. Kwa sisi tunakaa Kenya. Anyway, Trevor unaendelea aje sasa? Mimi niko poa. Kila kitu kiko sawa. Trevor anataka kuadopt mtoto, umesikia hiyo? Mimi ni adopt mimi. Mimi ni mkubwa, nataka mtoto anatoshana aje miaka ngapi ndio? Kama wale watu mbili. Atakaa. Si uchukue watu mbili. Na kuna mimi wasumbufu sana. Watoi wangu hata kamoja kenye baada akajakoma akili. Utakata sotesha huyu jamaa. Si basi utasota na siku tatu. Ana adapt na ana pesa ngapi? Aseme baby kuna mwenye wako hapo anataka. Unaweza buy noodles daily mara tatu kwa siku noodles. Hizo ni? Hapo wale uchoka na toys pole. Wale uchoka na toys bro. Noodles. Noodles ni kama, nyi mnajua noodles. Hizo za watu. Zinakaa kama indomie. Noodles tatu, paket tatu daily. Alafu toys. Huu mnajua wale watu huyu unapayaka toys leo. Wanachezea leo, wanaboeka na huyo siku. Ama wanatupa. Wanapayaka jirani, wanasema iliitua. Baba yetu wako na pesa. Chukua hii. Utasota. Wachana na hiyo story ya watoto. Lakini ni poa kipata mtoi mimi naweza kuambia ujanja ni upate mtoi kasha grogro. Mtu asikudanganye bro. Kwani Trevo uko serious kweli unataka kuadapt mtoi? Bro, acha kuambia. Usizae mtoi. Kwani watu wako usizae mtoi. Bro kutoa katoi kadoka nyenye bila siku ni noma. Imagine utalala. Hiyo gari haijafika? Haijafika? Bado. Abadala tutafute mtu imenya already anajua kujikulisha. Kanaweza enda kakojoe bila kukuambia. Sasa bajeti yako ni how much, Trevor? Hakuna budget. Lazima kuadapt. Mimi nimeadopt watoto wawili, wacha niwaambie. Kuadopt mtu hii unaenda tu children's home. You have to show you can raise that kid. Onyesha documents nini you are legit, hauna bad intentions. Unaweza onyeshwa hata wazazi wa huyo mtoto. Most kids in the children's home ama street. Si ati ni wa bro, wacha nikwambie, unajua orphans wako huku nje. Orphans wanajiraise. Unasikia? Orphans wanajiraise. Street kids na children's home kids ni watoto wako abandoned, watoto wazazi wao wako. Mimi unajua mimi ni half orphan. So wadau Trevor anataka mama yangu alikufa 2000 nikiwa na 6 years. Na niliwahi run to the street. Nilikuwa chokora for 48 hours. Walai, Mungu moja bro. Mimi nishai hepa home, nikakuwa street kid, nikataftua. Nikabandukua Frieria. Frieria ni mtaa yetu Nakuru. Ati mtoto lost child. Lost child bro. Na nikapatikana.
na nikarudishwa home. Lakini mzee alinivaa viboko. Mimi najua ananipiga mbona. Lakini mbona ukipiga mtoto amepotea? Mbona unapotea? Na mbona unanipiga tu nimepotea? Mbona ulipotea kwanza? Wana Trevor. Trevor swali lote anauliza mbona unataka kuadapt mtoi? Now like 2024 like ni shortcut ya kuitwa mzazi si hata bahati alifanya hivyo kwani huyu ndo tumbili ndo spokesman wako sio ndio huyu afanyangi interview ama utafika bei unajua pia mimi najaribu kusaidia nani eh nifike bei hapa narudi hapa nataka ajibu kwa nini anakulipa pesa ngapi kwa spokesman unajua tumbili sio yeye unajua mambo yake mbili ameacha kazi zake ameacha interview kila kitu ako hapa niko hapa na Trevor kama hapa pesa ni mzuri we hapa mimi unajua YouTube sahi hailipi so unatafuta tu njia tu za kumikudo na ndio niko na Trevor mtu akishakwambia nakupea 10k baadaye kumuongelelea hiyo tu tujibu basi tujibu ile uliko unajibu ati person kuna mtu amekataa asimuongeleshe lakini ndio najaribu kumini kwele kumuongeleshe ndio ganji ingie mingi Tumbili. Ajibu hiyo ya nini ya mtoto? Eh, mbona na adapt? Nitasema tu sio. Horizon. Sawa. Trevor amesema atasema sio kwa sini sawa. Unataka mtoto dema machali? Boy. Why boy? Eh. Na vile naona ungechukua kademu. Kademu ni ngumu. Yes, stress. Demu ni shida siku moja hapatikani. Aje hapatikani yake tumbili. Jamaa ameenda kuona boyfriend. Ameenda kuona kwa children's home. Unajua wanarudi tena kwa hizo children's home. Wanarudi, anaendea kwa. Hey. Yaani majukumu ni mingi. Yaani tena ashike mimba before tena demu wake ashike mimba. Unaget? Eh, shida mingi zimeshikana. Ashike mimba before demu wake ashike mimba. Eh, manzi. Si anakuletea mjukuu mapema. Unajua unapanya zime zako kwa nyumba yako na unaishi solo. Mende paka zinajifungua. Mende zinajifungua wewe bado uko hapo na ngoja the right man. You never have the right man. You know right. Kudi unasikia? Wewe pata mimba na mtu wako at that moment. Kudia kuna mzungu wako. Haya. Kudia amejipanga bwana. Lakini wewe ambiaki watu unaje kutuchezea chezea every time una launch mtu na ulaunch. Ile siku ndalonge tu alifanya video fulani juzi ati anaonyesha boyfriend. Tena last time tena alifanya hivyo bwana. Sifredio boyfriend wako. Unamjua? Eh. Shimuona. Eh. Tena waona na za ndani mimi na. Sasa ilala kwa Airbnb yangu. Woi! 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 Clan. Ah, huyu ni clan. Acha ni chome na chata record hapo. Nita record hapo. Imebidi nimeni. Ai, jamaa. Lakini Trudy anakalia mtu naweza mwache record na urudi upate imenyamaza baadaye.